Basi nachukua nafasi hii tuweze kuingia katika fundisho la leo, maana mambo yote yaliyo duniani inapita karibuni. Dunia iko na misukosuko mingi, na ni lazima watu waelewe karibuni Yesu atakaporudi, misukosuko iliyo katika dunia lazima itakoma, itafika mwisho. Hivyo basi ni lazima tuweze kuangalia matukio ya mwisho, maana Yesu mwenyewe alituonya na akasema nyakati za mwisho zitakuwa siku za hatari. Na hivyo basi nataka niweze kuwakaribisha katika mkutano wa leo ili tuweze kuingia katika wazo fupi, wazo la leo. Hebu na tuweze kuomba ili tuingie katika fundisho la leo. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, tunashukuru kwa nafasi hii ambayo umetukirimia. Tunachukua nafasi hii kukutangaza katika soko hili, maana mitume walikutangaza kwa ujasiri mwingi na wakasimama nawe kidete. Nasi tuko katika soko hili, tuwezesha kuzungumza na watu wa eneo hili, ili Kristo inapokuja mara ya pili tukue kundi kubwa litakalokulaki mawinguni, tukisema hakika huyu ndiye Bwana wetu tuliyemsubiri kwa muda mwingi. Tuongoze na utulinde katika jina la Yesu, tumeomba na kuamini. Wapendwa, tumekuwa tukizungumzia kuhusu mitume, vile walivyofanya kazi hii ya kuhubiri kwa shida nyingi. Mitume waliweza kuhubiri kwa shida nyingi, na leo ninaomba niweze kukutembeza ndani ya Biblia, kwa sababu watu wengi wamekaa duniani bila kuwa na habari ni nini kinachokuja kuipata dunia. Unaweza kuwa unakaa hapo, unaweza kuwa uko na afya nzuri, unaweza kuwa uko na maisha mazuri, lakini ujui labda ni nini kinachokuja kuipata dunia. Dunia hii Mungu anasema ameiwekea moto. Kwa hivyo ninataka nikuweze kukutembeza ndani ya Biblia uone vile Mungu anasema kuhusu chenye kinakuja kuipata dunia. Dunia hii haina amani, na amani iweze kupatikana, maana chenye kinasubiri hii dunia ni mapigo saba. Mungu amekasirika na watu watakuja kushangaa, maana Mungu ameweka mapigo kwa ajili ya dunia tunayoishi sasa hivi. Ndio maana unaona watu wanahubiriwa ukweli, wanasema ni matusi. Nisaidie 6:10 Yeremia. Ndio maana unaona wanafunzi wa Yesu walijaribu kuhubiria watu ukweli, lakini badala ya watu kusikia ukweli walisema ni matusi. 6:10 Yeremia, sisi wa kwanza. Soma andiko. 6:10. Yeremia. Watu walihubiriwa badala ya wapokee ujumbe wakasema ni matusi wakati wa Yeremia. Soma andiko. Niseme na nani? Niseme na nani? Na kushuhudia. Na kushuhudia. Wapate kusikia. Wapate kusikia. Tazama. Eh, sikio lao. Alikutahiriwa. Sikio lao. Biblia inasema alikutahiriwa. Twende. Wala hawawezi kusikiliza. Kwa nini? Tazama. Neno la Bwana limekuwa matukano kwao. Walifurahi. Neno la Mungu la kweli haijawahi furahiwa. Hapana. Dunia nzima. Si mimi nasema, huo ni ushahidi ndani ya Biblia. Wakati Yeremia alikuwa hana present ujumbe wa kweli, watu walisema Yeremia anatutukana. Yeremia anatutukana. Wakati Yeremia alikuwa anapeana ujumbe wa kweli, watu walienda wakauliza Yeremia, kwa nini unatutukana? Kwa hivyo hapo wa leo, ujumbe wa kweli unapopresentiwa, watu wanasema umetutukana ama umetukana dini yetu. Maana watu wakati wanaambia, na wakati Yeremia alipokuwa wanawahubiria, walisema Yeremia hawezi kulala, twende tukamrudisha na huko. Kwa hivyo watu lazima wajue ujumbe watu wa Mungu walio nao
ujumbe wa kweli haujawahi kubaliwa na uko tayari kukubaliwa. Mwenye atakubali ujumbe wa Mungu ni yule ambaye Yesu alisema hivi katika 8:47. Nataka niingie katika mapiko. Rafiki, nataka unipee masikio. Nikuvudishe neno linakuja kuipata dunia. Dunia hii Mungu ameiwekea mapigo 7. Mwezi umeweka mapigo 10. Lakini kipande cha mwisho, kabla Yesu arudi, kabla malaika watokee mbinguni, mapigo 7 ya Mungu amewekea watoto leo nao. Ujiweleza na beki kama utavumilia. Hebu watu ulio Mungu niweze kuambia, mapigo Mungu ameweka kwa ajili ya watu ambao wamemkataa Yesu. Hebu nimekupatia kitabu gani? Mungu alisema watu wangu wanasikia sauti yangu katika 8:47 Yohana. Yesu alisema ujumbe tulio nao watu wenye wanaweza kuvumilia ni watu wa Mungu peke yao. Wale wengine watabaki wakisema umetutukana kama wakati wa Yeremia. Sana andiko. Haya, 8. 8:47. Watu wa Mungu tu ndio watasikia ujumbe wa Mungu. Lakini wengine ni kutukana. Sema andiko. 8:47 inasema hivi. Yeye aliye wa Mungu. Aje? Yeye. Aliye wa Mungu. Uyasikia maneno ya Mungu. Hivyo. Nini? Amusikiza babu si. Wa Mungu. Kwa hivyo kuna watu ambao si wa nani? Wa Mungu. Lakini Biblia ikasema wale wa Mungu wanasikia sauti ya yake. Yeye aliye wa Mungu uyasikia maneno ya Mungu. Yesu akasema yeye. Nini? Nini? Amuyasiki. Kwa nini? Kwa sababu nini? Si wa Mungu. Kuna watu ambao si wa Mungu. Biblia inasema watu wangu wanasikia sauti yangu. Lakini Yesu akasema nini amusiki. Kwa maana nini si wa Mungu. Nini basi kama Mungu alikana akasema kuna watu wake wanaosikia sauti yake. Kuna kikonde kingine ambacho akisikii maana si chake. Kwani hicho ni cha nani mwalimu? 8:44 tusikie hao wengine ni wa nani? 8. Yohana. Hao wengine ambao si wa Mungu ni wa nani? Soma 8:44. Inasema hivi. Nini ni wa baba yenu Ibilisi. Natamaza baba yenu. Hizo mpendazo kuzitenda. Soma. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Wala hakusimama katika kweli. Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo. Ananena. Sema yaliyo yake. Kwa hivyo sababu yeye ni muongo na baba wa uongo. Kwa hivyo shetani alikuwa muongo tangu zamani. Sasa wacha niwaongeshe. Wacha tupige hatua. Nikuonyeshe neno linakuja kukomba dunia. Labda una habari. Unaona mtu ako na afya nzuri. Unaona mtu ako na gari. Unaona mtu ako na maendeleo. Lakini wacha nikuambie. Hata Sodoma na Gomora ikikuja kuchomwa, watu ni Mungu alikuwa amewapatia mtovu za kufanya ushoga. Okaaba walikuwa na pesa, Mungu alikuwa anawapenda. Akawapatia ni baraka, akawapia mali ni hiyo. Simtumie. Na lakini hiyo ni kama leo tu. Watu wako na afya, lakini badala ya kutukuza Mungu wanamtukuza Ibilisi. Wacha nikuambie, dunia hii imewekewa mapigo si 10 saba peke yake. Mwalimu wangu, ninaomba unisaidie. Kitabu kinaitwa Ufunuo 16, mstari wa kwanza. Watu wajue dunia hii. Unajua nimesikia watu wanasema kuna amani. Dunia hii haiwezi patikana amani. Unisaidie Wathesalonike wa kwanza 5, mstari wa 3. Wathesalonike. Dunia hii haina amani. Niambie iko na amani gani? Kama Mungu amekasirika hivyo na akawekea dunia hii nende ghadhabu yake inakuja kumwaga karibuni. Mwalimu, watu wanasema kuna amani. Kuna amani? Soma andiko katika Wathesalonike wa 2:5, sijui 3 ama 2. 5. 3. Ni 3:5. 3:5. Bwana awaongoze
Nasema Wathesalonike wa pili 5:3 wasemapo kuna amani 5:3. Wa kwanza au wa pili? Haya ni wa kwanza. 5:3. Maandiko inasema hivi. Nende katika Wathesalonike. Wa kwanza. Tatu. Haya nasoma. Nende inasema hivi. Soma. Wakati wasemapo kuna amani. Ati wakati watu wanasema kuna amani. Wakati wasemapo kuna amani na salama. Haya. Wakati wasemapo kuna amani sema na salama, ndio ipo uharibifu wajiavyo kwa ghafla kama vile utungu mujavyo wenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Maandiko inasema wakati watu wanasema duniani kuna amani, ndio utungu utakapokuja kama vile unavyokujia mwanamke. Anaamkanga asubuhi, ajui kama ni siku ya kujifungua, akuangi anajua. Lakini anasikia uchongo unakuja ghafla. Wacha niwaambie, mapigo 7 na ninakwambia si 10, 7 peke yake. Na wacha nikutembeze ndani ya zaidi ya kitabu kinaitwa Zefania 1:14. Wacha niwaambie, Zefania Mungu amewekea dunia hii moto na akaweka mapigo watu ambao walikukataa na wakakubaliana na serikali hii. Unajua hii serikali ukiitaja ndio watu wanasema ni matusi, kama vile Nebukadnezar, kama vile Nehemia alisema. Serikali hii imeleta uasi duniani. Wacha niwaambie, ndio maana niliwaambia Mungu anaita watu wake watoke Babiloni. Mafundisho ya uongo, ya uongo ambayo haiko kwa Biblia. Mwalimu wangu soma. Zefania, ili unipeleke mapigo 7. Zefania. Nabeke osekea kama utakomelea. Mene naamba Mungu. Mpende Mungu anapoachilia mapigo 7. Ose patikane pale. Mwalimu wangu soma. Zefania. Zefania 1:14. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Hiyo siku ya Bwana. Ate? Hiyo. Siku ya Bwana. Iliyo kuu. Hii karibu. Hii karibu. Soma. Naye inafanya haraka sana. Twende. Naam. Sauti ya Bwana. Shujaa alulia. Mashujaa wa dunia hii mnaowaona wako na pesa. Wenyeji wa dunia hii. Biblia inasema wanalia kwa uchungu mwingi. Utalia, atalia kwa uchungu mwingi. Twende. Siku ile ni siku ya ghadhabu. Twende. Siku ya fadhaa na dhiki. Soma. Siku ya uharibifu wa ukiwa. Soma. Siku ya giza na utusitusi. Soma. Siku ya maumivu. Mawingu. Na giza kuu. Twende. Siku ya tarumbeta na kamsa. Wacha niwaambie watu wa Mungu. Watu watashangaa kumbe Mungu amekuangaza ghadhabu ya namna hii. Maana watu wamekosea Mungu, badala ya watu kutafuta Mungu, badala ya watu kutafuta vile Mungu anasema, wakakubaliana kufuatana na serikali hii hii ya Roma ambayo ilileta mafundisho ya uongo. Watu wakatolewa kwa Mungu, wakaanza kutolea kufuata mpinga Kristo. Sasa mwalimu wangu, ndiyo maana Mungu anasema ataachilia mapigo 7. Mwalimu. Sababu moja. Si tumeahidiwa mapigo 7? Unajua ni kwa nini Mungu aliachilia mapigo ya Misri yalikuwa 10? Lakini maandiko yatuambia ya mwisho itakuwa 10. Hapana. Itakuwa 7. Unajua ni kwa nini? Ni kwa nini Mungu aliachilia mapigo 7 10 katika nchi ya Misri? Ni Farao kukataa ibada ya Mungu ya kweli. Siwasomee Kutoka 5, mtumishi. Haya, Kutoka 5. Nebukadneza alikataa ibada ya kweli ya Mungu kama vile leo watu wamefanya. Mwalimu wangu soma, watu wasikie. Haya, Kutoka. Nebukadneza alikataa ibada ya Mungu kwa Mungu anaangalia. Mungu anaangalia ati watu wakaacha Mungu, wakafuatana na ibada ya Nebukadneza. Kama vile watu wakapenda chambosho,
wamekubaliana mambo yasiyo ambayo yako kwa Biblia. Krismasi, masaa kuisha usiku, mambo ya Yesu, mambo ya kifo, mambo ya sabato badia. Wacha nikuonyeshe, mwalimu usisome. Haya. Wacha unikuonyeshe. Tano moja. Mkutano tano moja. Baada ya Musa na Haruni. Hata baada ya Musa na Haruni. Wakaenda. Wakaenda. Wakamwambia Farao. Wakamwambia Farao. Wakasema Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Ende. Wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Kwa hivyo ngoja. Kwa hivyo Mungu alikuwa anataka kuabudiwa na wana wa Israeli. Eh. Lakini Nebukadnezar lakini Farao. Lakini Farao akasemaje sema usijie? Farao akasema, Bwana ni nani? Ate? Bwana ni nani? Ati Farao. Farao akasema, Farao akasema, nene? Bwana ni nani? Kwa hivyo hata nisikie sauti yake. Sema, na kuwapa Israeli ruhusa waende zao. Mimi simjui Bwana. Wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Angalia, wewe unafika mbele. Kumbe Farao alisema amjui nani? Amjui Mungu. Haja kuniambia kuhusu Mungu. Hata wale watu wamekubaliana na Mungu ama wamefuata hii system. Wamefuata hiyo system. Imekubaliwa 90% kama vile Yesu alisema. Sivyo? Kabisa. Mafundisho ukiitafuta kwa Biblia ile hakuna. Watu wewe mwalimu. Watu badala ya kufuata Mungu wanafuata mapokeo ya wazee. Si ni leo na mapokeo ya wazee. Si wasomee saba tano. Ili tuingie mapigo ya mwisho duniani. Tunaanza moja mpaka ya saba. Tukimaliza tunaomba. Wewe niambie kama utavumilia maana Mungu ameita Yesu hawezi kuja. Oze dakanya na mtu. Yesu alisema pigo la mwisho la saba likimalizika hivi watu wataona moto hiyo watamuona mawinguni. Wacha nikutembeze hapo uone nisaidie tano saba watu wameacha Mungu wakafuatana na serikali hii ya pinga Kristo pia nileta mambo ya 25 December hii baada si vitabu viko pale tumetoa ushahidi akaleta ibada ya uongo duniani. Mungu akosolewi na Mungu yuko tayari kukosolewa na mwanadamu aliyeumba. Mungu hawezi kukubaliwa. Na nitakusomea maandiko ukitaka. Mungu abadiliki na yuko tayari kubadilika. Mwalimu wangu, nisaidie saba tano. Saba. Tano. Maliko. Maliko. Maliko saba. Kuna mapokeo ya wazee. Kuna watu walikaa jeni wakatunga vitu zao. Si Mungu. Lakini watu hata ibada nyingi si ni za kutumu. Haya soma mwalimu. Haya Maliko 7:5. Na 7:5 basi wale mafarisayo na wazee na waandishi wakamuuliza, "Mbona wanafunzi wako hawaendi sawa sawa kwa kuyafuata mapokeo ya wazee?" Ngoja. Shida hapo ilikuwa nini? Wazee watu wote walitunga vitu zao, walikuwa wanataka watu wafuate. Wenye wametunga vitu zao. Ndiyo maana hata wa leo, unaona ibada nyingi, si ni za kutunga. Ni za kutunga. Dini 23 wa Korosai. Wa Korosai. Tuingie. Tuingie mapigo saba, uniambia mpendwa kama utafudumu. Wewe kama uko na nyama, ya kutomelea mapigo saba ya mwisho. Wewe, siukaye, unajua ninaona kuna watu wako na mwili mkubwa. Kuna watu wako wana nguvu. Gojea uwana kama utavumilia mapigo haya. Haya, Wakolosai 2. 23. 23. Maandiko. Mambo hayo. Yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojifungia wenyewe. Kwa hivyo kuna ibada, watu wamefanya nini? Waliojifungia wenyewe. Kwa hivyo kuna ibada, watu waliojifungia. Mambo hayo ya yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada uliojitungia wenyewe. Sasa angalia hapa, hapa kuna mapigo yanakuja kuanguka duniani. Watu wa Mungu ujiulize, je, utavumilia kwa mwili wa kuvumilia mapigo haya? Maana nje ya Gethsemane Mungu aliangusha mapigo 10, na kwa sababu mtu aliyekuwa anaitwa Farao alikataa na ibada ya Mungu ya kweli, Mungu akakasirika akaachilia mapigo saba. Nisaidie kitabu kinaitwa Ufunuo 16:1 usikie mapigo vile Mungu aliagosha.
akaangusha nchi ya Misri mapigo saba yaliyokuwa na uchungu mwenge. Uniambie kama utavumilia. Mwalimu wangu soma. Haya, Ufunuo 16:1. Soma. Ikasikia sauti kuu. Eh! Kutoka mbinguni. Ikisema kutoka hekaluni. Ikisema nini? Ikiwaambia wale malaika saba. Soma. Enendeni. Mukavimini, mukavimimine. Nene. Vile vitasa saba. Ehe. Ya ghadhabu ya Mungu tu. Twende. Akaenda. Wa kwanza. Huyo wa kwanza akakimimina. Wapi? Kitasa chake juu ya inji. Pakawa na jipu mbaya mbovu. Wewe. Juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama. Na wale wenye kuzujudia sanamu yake. Kwa hivyo pega la kwanza, leta piga watu walio na nene. Walio na alama. Wewe, udia pigo la kwanza. Haya, pigo la kwanza. Watu wasikie. Haya, pigo la kwanza. Soma. Akamimina kitasa chake juu ya inji. Pakawa na jipu mbaya mbovu. Juu ya wale watu. Wenye chapa ya huyo mnyama. Soma. Na wale wenye kuzujudia sanamu yake. Watu wamekubali leo ama wamekataa? Wako ndani. Wako ndani ya mnyama ama wako nje? Wako ndani. Sasa watu sikia. Pigo la kwanza, Biblia inasema, itakuwa ya majivu. Ninaona watu wamekaa chini vizuri. Utaweza kukaa tena mpendwa, utaweza kukaa. Hata hapa, kesho itakuwa na maana. Utaweza kukaa tena. Maana ghadhabu ya Mungu, itakuwa imechelewa juu ya dunia. Mapigo itakuwa saba, watu wataumia, watu watalia, utaweza kukalia kiti. Maana, leo, na alaka mtu anashikwa na kamulimo kamoja hapa. Unaona anaenda hivi. Anaenda hivi. Ni kamoja tu. Unaona anaenda hivi. Kamoja tu. Kwa nini? Mungu ataachilia. Yaani hapa itakuwa kidona. Hapa kidona. Itakuwa imeripuka kila mahali. Kutoka Unyayo. Upaka hapa. Macho huku unaona ati watu wanapaka rangi huku. Huko. Kutakuwa. Ndema ni usaha. Inatoka. Yaani usaha kwa inatoka kila bali. Ukiinua mdomo, ukiinua nini? Hii inaitwa nini? Mwalimu hii inaitwa nini? Inaitwa nini hii? Ajajajaja. Inaitwa nini? Mdomo ama ni miromo? Ukiinua mdomo, mtu akapanua, unaona usaha unatoka kwa mdomo. Mtu unaona wana watu wanapaka rangi huku. Huko. Wacha nikwambie. Biblia inasema kutakuwa na majevu. Moto akiinua miguu, ukiteremusha, ukijaribu kukaa chini, itakuwa ni majevu kutoka chini mpaka juu. Hebu angalia huyo mtu anaweke mpendo. Uniambie kama utavumilia ghadhabu ya Mungu. Hii ndio inakuja kuikumba dunia. Hii ndio inakuja kuipata dunia. Ghadhabu ya Mungu, maana amekasirika. Watu wamemwacha, wakakubaliana na serikali hii. Mafedesha ya uongo iliyojaa duniani. Mwalimu wangu, soma pigo la kwanza, tena tuende la pili. Haya, ya kwanza usike. Wacha kwa ya kutoje. Ukiinua mkono hata hapa iko. Hata hapa iko. Chini ya nyonyo iko. Ukiinua kila mahali iko. Kila mahali, hakuna mahali ya kutakuwa na jibu. Haya. Soma. Hilo la kwanza. Akaenda huyo wa kwanza. Akamimina kitasa chake juu ya inji. Akawa na jibu mbaya mbovu. Juu ya wale watu. Wenye chapa. Juu ya wale watu. Wenye chapa ya huyo mnyama. Twende. Na wale wenye kuzujudia sanamu yake. Soma. Imeisha hiyo. Waende pigo la pili. Na wewe uache tuongeze. Nini moja hapo? Sema katika Isaia. Isaia 3:16. Uone watu wenye walikataa. Ayayayayaya. Asante. Nisaidie 3:16. Haya, Bwana akasema. Bwana akasema. Bwana akasema tena. Kwa sababu pindi za Zayuni. Mwalimu Goja. Si hata teo. Leo hata ukienda tao. Unaona watu wanajirembesha, badala wanajirembesha rohoni, wanajirembesha inje, sidiyo? Mtu anabaa kwa kiyo mazaa mawili. Mungu aliona watu kipende cha mwisho, watakuwa wanaangalia urembo wa inje, lakini hawaangalia urembo wa ndani. Kama akina Sara,
Biblia inasema walivaa utu wa ndani wakawa wanamcha Mungu. Lakini leo hata watu wanaanza mpaka wanaume wanaanza kwa masaluni ati unaona mtu ananyooshwa nywele. Ananyooshwa nywele maana anataka apate mrembo wa nje. Na wanawake wanapaka rangi, wanatengeneza nywele, wanatengeneza nini nini. Wacha nikuambie soma andiko yalionekana na Mungu. Akasema haya Bwana Isaia 3:16. Bwana akasema tena. Tena kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani wakienenda kwa hatua za madaa na kuliza juka kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini na Bwana ataifunua aibu yao. Sema hivi ya Bwana atawaondolea uzuri wa junga zao. Sema na kaya zao. Sema apeza masikioni ati walikuwa wamevaa nene pete masikioni ati walikuwa wamevaa nene pete za wapi? Za masikioni. Twende pete za masikioni. Twende haya na vifuku na vifuku na vifuku zile zinavaribamba huko na taji zao. Hadi wako na taji zao. Na taji zao. Sema na dusumali. Baja Mungu alijua wanawake wako na vitu nyingi, wengine wanavunga huko wengine huko huko. Sema usikie. Anakuja kuondolewa. Wewe ndio anakuja. Haya. Haya maandiko inasema hivi. Baba. Siku hiyo kwa mwalimu Somali. Sema na mavuru na mafukuru. Mafunguru. Sema na vitambi. Sema na vibweta. Sema ya marashi. Sema na matalasimu. Na pete za azama. Twende na mavazi ya sikukuu. Twende na debwani. Na shali. Na vifuko. Sema na vioo vidogo. Aji wanawake wanakuanga na nini? Na vioo vidogo. Aji wanawake wanakuanga na nini? Vioo vidogo vinajulikana na Mungu. Haya. Soma. Na kitani nzuri. Twende. Na vilemba. Soma. Na utaji. Soma. Hata itakuwa. Angalia hiyo zeko. Biblia inasema itakuwa. Hata itakuwa. Yakuwa. Badala ya manukato mazuri. Hata ngoja, hata za hiyo kipitana na mwanamke. Si unasikia ananuka vizuri? Maana amejipaka marashi. Hiyo siku Mungu anasema itakuwa nene. Soma. Haya. Inasema hivi maandiko. Na itakuwa. Hata itakuwa yakuwa badala ya manukato mazuri utakuwa uvundo. Uvundo. Na badala ya mishipi kamba. Acha ngoja mwalimu kidogo. Badala ya mwanaume avunge mzizai anaume wote hapa na moshepi. Hawana funga na moshepi. Hapana. Moshepi unafunga wapi? Ama kuna kidoda ama kidoda ama kidoda unafunga moshepi wapi? Kamba. Watu watachukua kamba maana mtu anaenda hivi maana mapigo kila mali patakuwa na majivu. Si usome usikie badala kama kidogo hata itakuwa yakuwa. Twende. Badala ya madukato mazuri utakuwa ufundo. Na badala ya mishipi wanaume hawatafa. Aisa badala badala ya mishipi wanaume watavaa nenda. Twende. Na badala ya nyole ati zosukwa vizuri. Ati badala ya nene? Na badala ya nywele zilizosukwa vizuri. Itakuwa nene? Upa. Kibara ndoto inakuja. Gojeni. Na badala ya kizubau. Mavazi ya kivunio. Utashangaa ukiuliza haya. Hii kija ndio ilikola nywele zuri. Wacha nikuambie, watu wamekosa kurudi kwa Biblia. Waangalie wao Mungu alitaka watu wake wakae namna gani. Wacha nikuambie, utumishi nipeleke pigo la pili. Haya. Hiyo. Pigo la ngapi? Ya pili. Hela lipigo la pili. Haya pigo la pili. Hiyo ilikuwa pigo la kwanza. Nani saba peke yake? Alafu ikija ya saba, watu wataona moto. Nitakusemea nini kitafanyika. Twende. Pigo la pili. Haya hiyo ya pili. Ikesha kamina kitaza chake juu ya bahari. Ase? Yule wa pili akamimina kitanze chake juu ya bahari ikawa damu kama damu ya mfu. Waje vitu vyote vyenye roho zitakuwa uhai katika bahari tukafa. Waje niwaambie wapendwa, zaidi ya uko na wakati wa kukula samaki. Kama unataka kula samaki kula sahi.
Kama unataka kura za make, kura za hii. Mungu ameahidi, anasema, kipende hicho, mito hii, atainguza, na ya Mombasa, Indian Ocean, atainguza yote. Itakuwa nini mwalimu sama tena? Haya, maandiko yanasema hivyo ni saba. Huyo wa pili. Akamimina kitasa chake juu ya bahari. Saba. Ikawa damu. Ataikawa nene. Ikawa damu. Ataikawa nene. Damu ya mfu. Na vitu vyote vyenye roho ya uhai. Katika bahari. Vikafa. Mwalimu wangu. Unajua wakati, wacha tuonyeshe watu. Katika Kutoka saba. 17. Kitabu cha Kutoka. Mwalimu wangu. Si bala alikataa ibada ya kweli. Mungu akimwangalia akiwa mbinguni. Unajua Mungu anasema aliangalia akiwa mbinguni aone kama kuna mtu mmoja. Si uwasome katika Zaburi mwalimu wangu. Zaburi. 53:3 tukuje hapo. Maana pigo la pera Mungu anaachilia mambo ya ajabu katika hii mto hii. Utaweza kunywa maji wewe, maji kunywa tai. Na tuko mbali, wenye walikuwa hapa nikimadesha kipende tunachoishi. Na mambo mengi, hapa niliwaambia, mambo ninayowafundisha hapa. Tunafundisha akota, mambo mengine, hatuwezi kufundisha hapa. Ukitaka kujua ukweli, kuja kwa hall, nyumba ya Mungu, ya kweli. Walimu wangu sema, 53, sijui kama ni 3. Wengu anatangalea, akiwa mbekodi, akaona dume. Zawadi, asina ancha na yeye, hakuna moto hata, unajua mwalimu wangu, Daudi anasema alikuwa anasikia maneno ya Mungu anafanya hivi, angalia, anatetemeka. Haya, Mungu alichukulia akiwa mbinguni, akaona hakuna hata mtu ako na roho ya kumutafuta. Si usome usikie. Haya, Zaburi. 53 sijui kama ni 3 ama ni 2 mwalimu. Ila mtu amepotoka. Ati? Mwalimu wangu, kuna fungu inasema toka binguni, 54:3 kama 2. 54. Hapo 2:3, toka binguni. Mungu anachongolea. Aone, hata hapo mtumishi huyo mwingine anaweza kutafutia. Hapo 53:3. Haya, 53. Toka binguni. Aje? 53:2. 53. Toka binguni. Toka binguni. Mungu aliwachagua, aliwachungulia. Hata waleo anachungulia hapa mchoka. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu. Mungu kwa mbinguni anachungulia mchoka. Toka mbinguni. Toka mbinguni. Soma. Mungu aliwachungulia wanadamu. Ndio. Aone kama yuko mtu mwenye akili. Amutafutaye Mungu. Kwa hivyo Mungu akiwa mbinguni ana hata hapa mchoka. Anaangalia ka si watu, mtu. Mtu yeyote. Biblia isemi watu. Hapana. Inasema mtu mmoja. Mtu mmoja. Mwalimu unajua watu wanapendanga kuwatana na wingi wa watu. Kutoka 23:3. Kutoka. Tukuja pigo la ngapi? La 3. La 3. La 3 zinashikana. La 2. La 2 hatuitamaliza. Ndio nataka tuiweke msingi. Sawa. Watu wajue. Leke na si usome. Kutoka 23:3 unatoka. Mungu angalii watu. Anaangalia mtu. Toka mbegone, aliangalia mchoka. Hebe angalia. Ni nani hapa mchoka? Hapa. Hawa watu wote wamepata ujumbe. Nani anayetafuta? Mwalimu sisome. Haya, kutoka. 23:3. 23:3. Beli. Maandiko yanasema hivi. Bende. Katika 23:3. Usiandamana na watu. Usiendelee. Usimpendelee mtu. Soma 3. 3. 23:3. Usiandamana na watu kukataa Mungu. Hapana. Wakisikia watu wanakataa Mungu na vingi wakua maisha yako. Wacha nitakusomea. Mwalimu. Susome. Haya, usiandamane. Na? Na mkutano. Utenda uovu. Wala usitie. Neno. Ushahidi. Wako katika neno lolote. Na uovu. Kwa kugeukia. Kando. Na kuandamana na mkutano ili kupotoa. Hata hukumu. Mwalimu. Sinasikianga watu wanauzuliwa, wanasema watu wale wengi si wanapita hii njia. Mungu ametuweka twende tu. Hata twende hii njia maana ndio inapitia watu wengi. Yuko na watu wengi. Hata zaidi zisikia mwingine akiniambia. 1 2 1. Aya, change battery alafu ndio tuweze kuendelea. Sawa. Aya.
hata waleo mwalimu tumeshi. Aya. Unasikia watu wanasema Yesu tunataka kupitia hii maana ndio ingana watu wengi. Watu wengi. Wacha niwaambie wapendwa. Piwa wewe mwalimu, nisaidie saba. Si tumeambiwa pigo la pede, gonga na achilia kwa mito. Hii samaki mnaona tunakula hapa mchoka jioni. Zote. Kimwende mata gonga na tumatia tokele leo. Wacha niwaambie. Haya, siusema saba 17 akusaba. Saba. Saba. Niwaonyeshe watu bila kulienda Misri. Maana Mungu alipika maji hivi ka watu walishangaa. Sio wasome wasikie. Katika 7:17 kutoka 7:17. Maandiko 7:17 maandiko inasema hivi. Mtumishi karibu. Eh. Eh. 7:17. Barikiwa he? Inasema. Nene. Bwana akasema katika jambo hili utajua ya kuwa mimi ndimi Bwana tazama. Nitayapiga. Nene. Haya. Nitayapiga haya maji yaliyo. Utoni kwa Ipo, hii niliyo nayo, soma, mkononi mwangu, twende, nayo, soma, yatageuzwa, iwe, uwa damu, soma, nao, samaki walio mtoni, watakufa, na huo mto, utatoa uvundo, waje, nao, kaja mwanangu, mwanaona watu wanapotea pale kinara, hutaweza ku, hata hipopotamasi walio ndani, watakufa, na nitakusomea kwa neno hipopotamasi watakufa, kwa sababu, laana ya mwanadamu, itapoka, upaka kwa hipopotamasi. Mungu hata uhumia chochote. Nani wewe mwalimu? Siwezi saidia hiyo kitabu. Pigo la pili. Mungu ataatilia. Mwalimu usisome pigo la pili. Watu wamekataa Mungu na ninakusomea saa hii kwa nini Mungu ataatilia mapigo saba? Mwalimu soma pigo la pili. Hebu nongo bila sita. Watu wasikie. Pigo la pili. Na huyo wa pili. Ndio. Akamimina kitasa chake juu ya bahari. Soma. Ikawa damu kama damu ya mfu. Soma. Na vitu vyote vyenye roho. Ya uhai. Katika bahari. Vikafa. Soma. Na huyo wa tatu. Sasa sikia. Na huyo wa tatu. Ngoja mwalimu. Pigo la pili, Mungu atajilia kwa moto. Lakini unajua kuna watu wako wanjanja. Si huko kuna visima tudogo tudogo. Ataki kwenda kuchota maji pale. Unajua ile haitakuwa uwezi kunywa. Sasa kuna watu wamejitimbia kama hii si ni moja. Si hapa chini kuna ikeni. Si uzana pika la tatu. Auna kuna pika la tatu. Na veke mbele. Na huyo wa pili. Sema. Akamimina kitasa chake juu ya bahari. Huyo wa tatu. Na huyo. Na huyo wa tatu. Akamimina kitasa chake. Juu ya mito. Sema. Na mchemichemi za maji. Sema. Zikawa damu. Nami nikasikia malaika wa maji akisema, nene, wewe, mwenye haki, uliyeko, na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa, umehukumu hivi, kwa kuwa, walimwaga damu ya watakatifu, aje, kwa kuwa, walimwaga damu ya watakatifu, rudia, kwa kuwa, walimwaga damu ya watakatifu, ati watoto, ya manabii, ati walipewa maji wa kunywa maji itakuwa damu kwa nene kwa sababu kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii ndio nawe umewapa damu wainywe nao wamestahili mwaka wa 321 mwaka wa 2000 kiongozi huyu wa dini hii alisimama akaomba msamaha dhambi walizofanya miaka ya zamani. Nenda uangalie kwa YouTube. Kwa sababu hii Roma hii iliyo siusome 11:37 wa Ibrania mwalimu 11 ni kuonyesha saba ndio waliua mitume wakakoma mitume walichinjwa na hii Roma enda usome. Na ndio maana nimesema aliomba msamaha mwaka wa 2000. Ukitaka nikakuja kukuonyesha kwa YouTube, iko kwa YouTube. Ukitaka waliomba msamaha miaka waliofanya miaka ya zamani. Ndio nilikuwa nikizungumzia jana kuhusu hizi ile tatu ziliondolewa kwa sababu zilikataa mafundisho hii. Hata kanegeze tunapo watu wanapolazimishwa hapa inapolazimisha watu, kuna watu watakataa na hata wao hawa tayari hata kukufa. Na mwalimu hivi leo nasema tuwe tayari. Maana hakuna mtu aweza kupingana na serikali hii. Mwalimu wangu siusome pigo la tatu. Biblia imesema Mungu ataachilia kwa mito kwa mazinga damu
Mombasa na chemichemi hata kama hii iko hapa hautaweza kukota maji kwa nene itakuwa imegeuzwa ikuwe damu kwa sababu watu waliua manabii. Hebu sirudia hiyo andiko mwalimu. Haya, na uende watapewa maji wenyewe kwa sababu hii kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu sema na ya manabii sema nao umewapa damu wainywe sema nao wamestahimili. Ikasikia hiyo madhabahu ikisema naam Bwana Mungu Mwenyezi ni za Bwana Mungu wa Bwana Mungu Mwenyezi ni za kweli na za haki hukumu zako mwalimu. Wamesema kile kitafanya wapewa hiyo maji kwa sababu waliua mitu waliua watakatifu wa Mungu manabii na manabii. Enda 11:37 ni kuonyesha haya kujua mtu alihubiri ujumbe wa kweli akaona mazuri. Si tumeanza kusema hapa watu wanasema wametukanwa hata wakati wa Nehemia. Nehemia aliambiwa hawezi kulala mchana, lazima tukamrudishe huko. Si usome mwalimu ni nini na wewe? Waebrania 11 na Waebrania. Waebrania. Wacha nikuonyesha walio wapi bana watu hawaji. Unajua sasa hivi naona watu atiimba imba hivi. Watu kama uambii dhambi zao hakuwezi kuzana. Mwalimu akuni kuulize. Watu ukiwaambia mtoto hapa akasoma. Endelea mtaanda na gari. Huyo mtu utakosana. Hapana. Unajua watu hawajui. Atacheka je. Unaona ujumbe wa leo na wenye uliumbiliwa na mitume. Zimeachana kama mbingu na hii na hii. Inaitwa prosperity gospel. Hakuna ukiona mtu yeyote anakuja kuhubiri ati watu wanasema huyo ni mtu. Ati watu wana wote soko wanakukubali. Watu wa Mungu hawajawahi kubaliwa, waliuawa, wacha hivyo hata kuzaliwa hawajawahi kuzaliwa. Si wasomee 11:37. Inasema hivi, katika Waebrania wa Mungu walitanja dhambi za watu, watu wakakasirika wakawaua. Si usome. Kitabu ni Waebrania 11:37 walipigwa kwa mawe. Walikatwa kwa misumeno. Walijaribiwa. Soma. Waliuawa kwa upanga. Soma. Walizunguka wakivaa ngozi za kondoo. Twende. Na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji. Twende. Wakiteswa. Wakitendewa mabaya. Soma. Watu ambao ulimwangu haukustahimili kuwa nao. Safi. Walikuwa wakizunguka katika nyika. Hata chakula. Na katika milima. Hata chakula. Na katika mapango. Soma. Na katika mashimo ya inchi. Na watu hao wote wakija kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi ya Mungu. Alikuwa ametangulia hata sisi kutuwekea sisi kitu kilicho bora ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Sisi tunangojea hiyo vita. Hivyo waliuawa watu wa Mungu. Karibuni, wacha niwaambie, sinawaambia ninawaambia, unajua Yesu alisema hivi mwalimu. Ninawaambia kwa saa hii ili yataka potokea usikue na wasiwasi. Si tumefundisha hii kitu inakuja kurasimishwa. Enda uingie kwa YouTube. Uingie Vatican City. Mkutano uliopo wa viongozi wote wa dini wakiwa wameitwa. Unajua ninasikia watu ati wanasema ati matusi. Matusi. Si hata Nehemia alihubiri watu akasema ni matusi, si ndio? Kabisa. Turudie 6:10 Yeremia. Wacha turudie mwalimu. Wacha turudie. Yeremia. Twende pigo la 3 na hivi. Yeremia. 6:9. Haya, wacha turudie. Watu walihubiriwa ukweli wakasema ni matusi. Hata hapa najua watu watasema hivyo. Viongozi wa dini hawa wanaenda kushikana. Kiongozi huyu ndiye anataka apitishe na apitishe kitu kinaitwa National Sunday Law. Enda uangalie kwa YouTube kama nakudanganya ukuje kunitafuta. Mwalimu wangu. 6:9 watu wanasema ni matusi. 6:9 Biblia inasema hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, wataokota wewe Jeremia 6:10. 6. Haya, samani. Mwalimu. 6:10. Maandiko. Inasema hivi. Niseme na nani? Wapa. Na kushuhudia. Wapate kusikia. Ndio. Tazama. Sikio lao. Alikutahiriwa. Wala hawezi kusikia. Tazama. Neno la Bwana limekuwa matukano kwao. Ndio. Hawalifurahi. Umesikia watu wangapi wakisema ati tumetukanwa? Kutukana dini yetu. Yeye anatukana. Amuona moja na ulipeleka kwa pigo la nne. Yesaya. Yesaya. Baba anasema anashangaa tuongee. Hata Nehemia alishangaa ongee na nani?
Watu badala ya kusikia maneno ya bongo, wanasema wametuka? Wametukanwa. Lakini je, Mungu ametuambia aje? Ametuambia tunyamaze mwalimu? Hapana. Hiyo ndio Mungu ametuambia. Ah. 58:1. Hebu sisi 58:1. Sasa tutasikia watu ama Mungu vile amesema? Piga kelele usiache. Aje? Waza sauti yako kama tarubeta. Ndio. Uwahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mungu anatuambia tusinyamaze. Tupige kelele tusinyamaze. Alafu watu wanasema tunyamaze. Unyamaze. Timotheo 2:3. Haya Timotheo 2. Eh, 2. Timotheo. Eh, 2. Mungu anasema tupaze sauti, watu wajue ni watu wamekosea Mungu. Soma andiko. Timotheo 2 sijui kama ni Timotheo 2 sijui kama ni 2:2 ama ni 2:2 sijui. 2:3. Eh, Timotheo 2:4 sijui 2. Hebu anza 2. Ni 2. Eh, Timotheo 2. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wewe. Anza moja. Haya basi wewe mwanangu. Sema. Uodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Sema. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele. Twende. Ya mashahidi wengi. Sema. Hayo. Eh. Uwakabidhi. Nani? Watu waaminifu. Sema. Watakaofaa mwalimu sana kuwafundisha na wengine soma. ukishiriki nene sababu pamoja nami kama askari mwenye ati Paulo aliumbili na taa taabu alikuwa askari wa Mungu. Ukishiriki nene taabu pamoja nami kama askari mwenye mwema wa Kristo Yesu. Soma. Hakuna apiganaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia. Asante mwalimu. Sasa Mungu anatuambia Paulo alihubiri na shida, watu wakisema anawatukana. Mwalimu, nipeleke pigo la 4. Haya, pigo la 4 tuonyeshe watu. Kwa hivyo pigo la 3 ni kuitu chemichemi ya maji yote. Oda maji anakwenda kembea. Oda hana kujata maji. Hata hii. Oda hana kumwagelea ukonje to maji. Ama ukiwa unasikia kova. Oda kwajee maji. Ikitoka, itatoka ikiwa damu. Kwa sababu watu walimwaga damu ya watakatifu wa Mungu. Mwalimu, tuende pigo la 4. Aye, pigo la 4. Mwalimu. Inasema hivi. Pigo la 4. Na huyo wa 4. Ate? Ana huyo wa 4. Eh. Akamimina kitasa chake juu ya jua. Ate? Na huyo wa 4. Toma. Akamimina kitasa chake juu ya jua. Ndio. Nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Twende. Wanadamu wakaunguza. Wanaunguza makubwa. Mungu. Wakalitukana jina la Mungu. Ndio. Aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo. Wala hawakutubu. Wala hawakumpa utukufu. Mwalimu, Ati Mungu kwa nini atamwaga pigo lake la 4 kwa hii jua? Kwa nini atamwaga pigo la 4 kwa mwezi? Unajua watu wamekomelea ibada ya jua inaitwa saa? Sante. Inaitwa hiyo. Kile Mungu anasema, unajua Mungu anasema kama ukweli wake umefichwa kwa watu wa kupotea, kwa watu wanaopotea. Mwalimu, Unajua Mungu anasema ndio itachoma watu, maana watu wamekuamilia ibada ya jua. Inaitwa sante. Inaitwa hivyo. Na wacha nikwambie, hii mnaona hii? Hile umesikia saa hii, hile kalikuwa kwa moto, itakuwa mara 7. Wewe, mwalimu, unaona mwezi? Unaona mwezi? Si kuna jua na kuna mwezi. Unaona mwezi? Ile inapitanga usiku. Ndio itakuwa joto kama hii jua. Sasa mwezi itakuja hapa, kuna hii jua. Si usomee 30, sijui ni kitabu gani mwalimu? Ni Isaia 30:26. Tuangalie hapo. Na vigili ni Isaia 20 ngapi? 30:26. Mwezi ndio utakuwa na moto kama hii jua. Mwalimu, nafikiri sitakosea maandiko. Haya. Niangalie Isaia 40 mstari wake wa 26. Mungu anasema, maana watu wamekamilia ibada hii ya jua. Inaitwa sande. Wacha niwaambie, Mungu ataachilia mapigo. Jua hii itateremka, lazima la kwanza.
haitateremuka mara ya kwanza, itateremuka mara saba. Mwalimu na fikiri hiyo ndipo iko katika Isaia 30:26 nimekumbuka kwa haraka, Mungu achukuzwe. Haya. Mwalimu tena. Eh! Nuru ya mwezi. Ate? Na tena. Eh! Nuru ya mwezi. Eh! Itakuwa kama nuru ya jua. Eh! Na nuru ya jua. Ndio. Itaongezeka mara saba. Ati mara ngapi? Mara saba. Ati mara ngapi? Na tena. Eh! Nuru ya mwezi. Ndio. Itakuwa kama nuru ya jua. Sema. Na nuru ya jua itaongezeka mara saba kama nuru ya siku saba. Katika siku ile ile Bwana atakapofunga mapigo ya watu wake, kuliponya pigo la jeraha yao. Haya, watu wa Mungu, acha niwaambie, hii jua litawaka mara saba, hata hapa utaweza kusimama. Wacha nikwambie, zizai watu wanaenda atikuingia kwa nyumba. Ati za hiyo ati unaenda kuoga. Unaangalia, uwezi kunywa maji, uwezi kwenda kuoga. Lejua inachama, hata ile maji itakuwa. Yaani ni damu, maji za hiyo ni damu. Jua nayo ni imekuchoma. Imechoma wanaume. Kuna watu wanaenda na magari. Kuna hata za hiyo utaona mtu ameshuka nywele. Na hizi kucha hizi. Utaona watu wanafanya. Hautaona hata mmoja. Wanaume wanaonyoosha nywele zao. Hautaona zitakuwa zimeungua. Wacha niwaambie wapendwa. Jua hii ikiteremka mara saba, hata hii moto inapiga samaki hapa, hakuna mtu. Yaani itakuwa moto ajabu, mwalimu wangu. Mwalimu wangu. Hiyo ni pigo la gani? Pigo la tano sasa. Twende, unaingia pigo la ngapi? Tano. Twende huko. Haya, mwalimu, katika pigo la tano. Inasema hivi, mwalimu wa tano, akamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama. Ata kiti cha enzi cha yule mnyama. Hii itaanguka Vatican City. Ma, unaona mnyama huyu na huyu, hii ni Amerika. Hii ni Roma. Wewe jua hivyo. Unajua mambo mengine, wakati utakuja kwa hall, nitakufundisha ile ada, utakuwa na wasiwasi. Pole pole. Hata wewe utainua mikono ulie. Ile ni Roma, hata zaidi unaona Amerika ilitokea mahali hakuna watu, ndio hakuna. Huyu mnyama ametokea kuna mahali kuna maji. Maji tulisoma jana inasimamia watu. Amerika ilitokea dry country. Ndio Mungu anaelezea ilitokea na iliongea kama unaona hizi pembe. Biblia inasema iliongea kama mwana kondoo, kama Yesu Kristo. Lakini kumbe hata zaidi Illuminati, mimi, nani alitangaza wanaume wao wanaenda ati wanaume, mtu akitaka kuoa mwanaume anaoa mwanaume. Nani? Watu hata wachi. Biblia inasema, "Oyo aliongea kama joka." Mwalimu, unajua kuna mambo tungeweka. Unajua ni vile huwa tunakosa wakati. Unajua watu hawajui kiti cha shetani anaweka hapa. Hapa. Unajua to prove mwalimu, unajua si ulisaidia 2:16 ufunuo. Kwanza nionyeshe kitu. Mbili. Biblia inasema hebu nisaidie kwanza ufunuo 17. Ama kwanza tumalize na mapigo, mwalimu. Kwanza tumalize tu ndio. Twende mwalimu, tutakuwa na muda. Hizo vitu tutakuja kufundisha pale. Maana tukiingia huko tutaenda sana. Kiti cha shetani, shetani aliweka kitu chake hapa. Ndio maana unaona saa hii kuna kitu inaitwa monitoring system. Wakati watu wanasikia World Bank. Mwalimu, World Bank, watu hata hawana habari ni ya nini, ni ya kazi gani. Unaona? Lakini Biblia inasema mtu akikukopesha pesa, ama tuwasome katika Mathayo 22:7. Inasema mtu akikukopesha pesa, wewe unakuwa mtumwa wake. Hata kesho yako, karibuni nakuja kuuza. Wacha niwaambie wapendo. Muliona muunganiko unaitwa wa nini? Na president akatumwa akaenda Vatican City. Watu hata hawajui maana hawasomangi maandiko. Walimwenda piga la tano kwanza tumalize na hizi vitu. Haya, maandiko inasema hivi. Tutakuja kuongea hivi. Piga la tano. Ate? Huyo wa tano. Eh.
akamimina kitasa chake juu ya juu Vatikani City ya kiti cha enzi cha? Cha yule mnyama soma ufalme wake oh? Ukatiwa giza oh vandume unatiwa giza wada niwaambie ufalme wake watu wameuinua ukatiwa giza oh vandume wema kuja kutewa giza soma usikia ufalme wake hey. Utatiwa giza soma uataka uatavunua hey. Uata uwa, uaka uakata ehe Biblia inasema hivi mwalimu na huyo atano hey. Akamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama soma ufalme wake hey. Ukatiwa giza soma uakatavuna ndimi zao uakatavuna ndimi zao uakatavuna ndimi zao uakatavuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu wakamtukana Mungu hawana tumbo Biblia inasema wakamtukana Mungu wa mbinguni kwa sababu ya maumivu yao kwa sababu ya majipu yao sema wala hawaku yatambua mate siku yatambua wala kujatupia yani kutu hawaku yatupia matendo yao watu hawana tumbo. Unajua mwalimu unajua sasa hata tashangaa nielezee watu wa nini kipindi hicho Yesu atakuwa ameondoka patakatifu patakatifu mwalimu mkuu anza nitambia Danieli 12 nionyeshe watu kidogo Yesu saa hii unaweza kutubu unaona saa hii mpenda uko na hai saa hii unaweza kufanya uamuzi wako ufuate ukweli wa Mungu uachane na uongo huu uliowaleta duniani huyu